anajieleza ya kwamba mimi ni Edwin niliyo kutoa katika njia ya Misri. Yeye mwenyewe anajieleza kwamba ni mimi niliyo kutoa. Yeye ndiye anazungumza amri hizo kumi. 5:22 na kitabu cha Deuteronomy kinasema nini? Ama kumbukumbu la Torati. 5:22. Ni wasomaji, tafadhali naomba ile tuende. Inasema, hayo ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote imani kwa sauti kuu. Musa alikuwa anawakumbusha zile amri kumi wana wa Israeli akiwaambia ya kwamba siku ile somo kuanzia 5:1-21 ni amri kumi. 22 Musa akawaambia ya kwamba haya amri ambazo tumeweza kuyataja ni yale mambo ama yale maneno ambayo baba wenu mwenyewe aliweza kunena nani. Toka kati ya moto, toka kati ya moto na wingu, na wingu na giza kuu, na giza kuu, wala hakuongeza neno, lakini pia hakuongeza neno, akayaandika juu ya mbao mbili za mawe. Baba yetu Elohim akaweza kuandika kwa mbao mbili za mawe, akanipa, akampa Musa, akawaambia wapelekee wana wa Israeli. Baada ya baba yetu kuzungumza kunena, pia akaandika. That is why hapo ndio mahali tunaona the importance of ile kile kitu ambacho kimeweza kuandikwa. Hata kile kitu ambacho inatusaidia hadi saa hii kwa maandiko matakatifu. Yalifanya nini? Yaliandikwa. Tunaifaa, tunasoma. Tunasema baba yetu akanena, akatuambia kupitia wale watumishi wake, manabii na pia mitume akatuandikia. Hivyo hivyo katika amri hizo kumi, ndugu zangu, ni kwamba ni moja hapo ya kila ambayo kinafaa kila mmoja wetu kuwa naye katika safari hii ya kuelekea ufalme wa baba yetu. Bwana asifiwe. Pia ukisoma katika kitabu cha 15:22-23 kitabu cha Samueli wa kwanza, baba wetu sana huwa anataka kile kitu ambacho tunaita obedience, ama kuwa watu wa kusikia na kuyashika yale ambayo yana neno. Tunaimizana ndugu zangu, tunaongelesha mioyo zetu kwamba yaweze kumkubali baba wetu kwa njia moja ya kuzitunza hizi amri kumi ambazo zinafaa kila mmoja wetu. Inasema nini? 15:22. Naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Sasa baba wetu huwa anatuambia ya kwamba baba wetu anaona sana kile kitu ambacho inaitwa kutii kuliko hata sadaka. Sadaka kweli inafaa mbele za baba wetu, ambaye ni maombi. Maombi yanafaa mbele za baba wetu, lakini kwanza baba wetu anataka kile kitu ambacho inaitwa kutii. Angalia, angalia. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kusikia kuliko mafuta ya bebeli. Kuliko mafuta ya bebeli. Ya bebeli. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi? Kuna kile kitu ambacho ni opposite ya kutii, linaitwa kuasi. Inalinganishwa na dhambi ya uchawi. Dhambi ya uchawi. Na ukaidi ni kama ukafiri na hiki nao. Inaitwa ukaidi ambayo mara nyingi labda unayazapata ndani ya mioyo yetu, inakaidi kutunza amri na sheria za baba yetu. Ndiposa tunaambiwa muhimu sana ni kutii. Ndiposa tunaingiza hata mioyo zetu siku ya leo katika siku hii takatifu kwamba yaweze kukubali hata kuzitunza amri na pia sheria za baba yetu. Elohim 19:4-5 kitabu cha Kutoka ni jambo ambalo baba wetu pia aliweza kunena na watu wake, ambao pia na sisi bado anatunenea katika wakati huu kwa sababu alituandikia. 19:4-5 kitabu cha Kutoka. Baba wetu baada ya kuwapa hata amri ya wana wa Israeli akamwambia ya kwamba mtuweza kutii na kuyafanya yale mambo ambayo nimewapa. 19:4-5. Ikasema, ndio. Umeona jinsi nilivyowatendea wa Misri? Sasa baba wetu anawakumbusha wana wa Israeli akiwaambia, "Mliona jinsi ambavyo niliwatenda wale wa Misri. Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya
mbawa za tai na pia nenye niliwachukua nikawakomboa nikawaleta ninyi kwangu mimi nenda ninyi kwangu sasa basi sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kwa mbele wanatuzungumzia pia na sisi pia leo kwamba iwapo tutatiza sauti yangu kwa hiyo na kulishika agano langu na pia kulishika agano la baba yetu ambaye ni amri 10 hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu sasa hapo ndio tutakuwa nini tunu kwangu kwa baba yetu kuliko makabila yote ya watu kuliko makabila yote ya watu maana dunia yote pia ni mali yangu dunia yote ni mali ya baba yetu bwana sifa tunaelewa tunaambiwa tukiweza kuzishika sheria hizi tutaambiwa tutakuwa juu ya makabila wote kwa dunia bwana sifa. Kwanza tunaangalia nyoyo zetu siku ya leo tukijikumbusha amri kumi kwamba amri hizi kumi tumekuwa tukifundishwa kila wakati. Ah, sabato iliyopita nilishiriki hapa shauri moyo. Amri hizo ziliweza kufafanuliwa na Ruba baba aliweza kutukumbusha siku hiyo. Sasa jambo kuu ama kila ambacho tunajiambia siku ya leo ni kwamba baada ya hata kufafanuliwa hivyo unichukua hatua gani? Kama wewe mtu binafsi kwa sababu ufalme ule ndio wa mtu binafsi. Bwana asifiwe. Ndipo sasa tunaambiwa siku ya leo ya kwamba tuweze kutii kwa sababu amri hizi 10 ni mambo tunakutii. Na pia sheria hizi za baba yetu ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa najikumbusha ama nilikuwa najifunza hivi majuzi nikaria na kwamba kumbe hata hii uzima ya baba yetu ni rahisi sana. Hata pia hii sheria za baba yetu rahisi sana. Kwa sababu kila ambacho tumeambiwa fanya ni kidogo kuliko yale ambayo tumeambiwa usifanye nini? Usifanye. Katika sheria ya amri 10. Katika amri hizo 10 zote ni sheria mbili tu ambazo tumeambiwa fanya. Amri ya 4 inasema nini? Ikumbuke siku ya Sabato itakatifu. Siku usifanye kazi yako tena mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya baba yetu. Amri ya 5 nasema nini? Waheshimu baba yako na mama ya mama yako. Hata ni sheria ya Allah ambayo ameambiwa fanye. But the rest usifanye. Ya kwanza nasema nini? Usijifanyie miungu. Au usijitafutie usiwe na miungu mingine ila ila mimi. Yaani utapata kwamba baada ya Eloi kutoa ile amri 10 akalia la kila ambacho mwanadamu anaambiwa fanya ni kidogo kuliko yale ambayo anaambiwa usifanye. Pia hii safari ya Zayuni, kila ambacho tumeambiwa fanya ni kidogo. Ufunuo 14 mstari wa 12 atusome, inasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, wale ambao wanazishika amri na kuwa na imani ya wasii. Hiyo tu, kuwa na amri na kuwa na imani. Lakini ukikuja amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Yaani unaambiwa usiwe na hiyo. Ya pili nasema nini? Usijifanyie sanamu ya kuchonga au mfano wa kitu chochote. Baba yetu anaona kwamba katika mwanadamu kulicha mimi, utapata ya kwamba kuna mengi ambayo yatamzuia huyu mtu asiweze kuja baba yetu. Ndipo sasa akamwambia katika amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Kwa sababu mtu anaweza kujitafutia na hapo ambiwa tafuta. Amri ya kwanza haikusema tafuta miungu mingine, ndipo usitafute. Sheria ya pili kasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga ama kuabudu kitu chochote ambacho ni mfano wa baba yetu ama viumbe vyote ambavyo baba yetu ameweza kuviumba. Ukakuja amri ya 3. Baba yetu akatunenea pia akatuambia ya kwamba usifanye nini? Usilitaje bure jina la baba. Usilitaje jina la baba yetu bure. Kwa sababu gani? Baba yetu hata mwezabia huwa mtu yule alitajaye jina lake kwamba hana hatia. So utapata kwamba amri hii ni moja wapo ya ile amri ya kuambiwa don't ama pia usifanye. Lakini afanya ni rahisi. So wakati tunaambiwa usitaje bure jina la baba yetu, tunaongeleshwa tuweze kujidhihirisha kwamba sisi ni watu ambao ni waamini. Sisi ni wamasihi, tunajiita wamasihi, tunajitanisha na jina lake mwana wa baba yetu. Tukaambiwa ninyi ni nuru ya dunia.
katika Mathayo 5:14. Mimi ni nuru ya dunia. Tunafaa kuenenda aje katika dunia hii. Tukiwa wamasihi. Tunafaa kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Baba wetu kuwa watumishi. Bwana asifiwe. Amri ya nne. Kasema, ikumbuke siku ya Sabato itakatifu. Mojawapo ya amri ambayo tumeambiwa fanya. Haleluya. So, tunafaa kujiangalia kila mmoja wetu uweze kujiweka umefika wapi katika kulitunza amri hii ya nne. Kuna vipengele muhimu sana wakati tunashughulikia amri ya nne. Ya kwanza, Baba wetu akasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Iwe katika kazi yako yale ambayo unafanya, unakumbuka ya kwamba kuna siku ambayo inafaa kutengwa ya Baba wetu Elohim. Pili, akasema ya kwamba pia usifanye kazi katika siku hii, siku hiyo ambayo ni ya Baba wetu, ni ya Baba wetu. Akatupa siku ambayo ni siku ya Ijumaa ya kujitayarisha. Kujitayarisha ni kuanzia kama gani? Hata kujitayarisha mawazo yako. Muombe kibali mbele za Baba wetu uweze kukubalika hata katika hii siku ya takatifu ya Baba wetu. Kuna yale mambo ambayo uliambiwa usifanye. Soma Isaia 58:13. Kuna jinsi ambavyo pia tumeelekezwa katika amri hiyo ya nne kwamba katika siku hiyo usifanye hii, hata kuyasema maneno yako mwenyewe katika siku yako takatifu. Tumeelekezwa jinsi ya kuweza kuitunza amri hii ambayo ni ya Baba wetu. Sasa swali ni je, kwa sababu hii ni mojawapo ya amri ambayo uliambiwa fanye, umefika wapi katika kufanya? Ndio nilikuwa nasema amri hii ni rahisi sana, na tuone ikiwa rahisi kwa sababu ni mbili tu ambazo tumeambiwa nini fanya. The rest you just avoid. Just avoid. Kutojitafutia miungu just assume ni Baba wetu tu peke yake hapo katika amri ya kwanza. Amri ya pili, nafaa kuelewa vizuri ili nisitaje kule jina la Baba wetu. Lakini amri ya nne ni mojawapo ya amri ambayo umeambiwa fanya. Umefika wapi kama wewe mtu binafsi? Hatujihukumu, tunajiambia ama tunajaribu kuwa ama kutafuta uwezo wa Baba wetu katika hali ya kutii jinsi ambavyo tumeambiwa, ili kwamba ukisimama tu mbele za Baba wetu hata kabla ya kutaja lolote mbele zako, kuambia Baba wetu, Baba wetu niko mbele zako na kuomba hii na hii, kabla hujasimama, first you are presentable. Na unaomba wakati tunatafutanga kazi. Najua kila mmoja akiamua kusema hapa jinsi ambavyo amesumbuka hapa akitafuta kazi, wakati inafika siku ya interview, unajivaa vizuri, unajiweka vizuri, unaperuzi Kiingereza yako kidogo, unajaribu kuwekaweka vizuri, CV umeweka vizuri, alafu ukifika pale, ukiulizwa, unasikia kwanza, alafu unaanza kujibu, kwa sababu uko na lengo ya kufanya nini? Kuajiriwa. Je, pia na sisi tuko na huo tunajikaza katika kuwa presentable mbele za Baba wetu Elohim. Ni kwanza tuwasema kwamba ni muhimu sana tuangalie amri ambayo ni ya nne, kwa sababu tumeambiwa fanya, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni takatifu, takatifu. So mambo yale yote ambayo tumeambiwa kusifanya, tufanye nini? Just avoid kila ambacho tumeambiwa usifanye, lakini kila ambacho tumeambiwa fanya, fanya. So tuangalie sana amri ile. Kama mtu binafsi umefika wapi katika kujitayarisha? Last week ulikuwa wapi? Labda sababu zilikupata kwa sababu ya kuchelewa kwa gari. Baba wetu ni wa rehema, lakini sasa uko na hiyo hali ya kujikakamua na kuwa na bidii, next time ukuwa umefanya nini? Umesonga kidogo, ukuwa umekuwa prepare vizuri ili sababu yenyewe isikupate tena. Amri ya tano ikatuambia nini? Waheshimu baba yako na mama, mama yako, mama yako. Bwana ni pato ile commandment ambayo umeambiwa fa heshimu mzazi. Heshima ni kitu kubwa sana ambayo inafaa kila mmoja wetu, kwa wakubwa kwa wadogo. Tuko na wazazi ambao pia walitufundisha katika kanisa, walituweka katika imani. Kuna yale mambo ambayo waliweza kutufundisha tuweze kuenenda nayo. Bwana asifiwe. Hawa ndio wanatulisha, wakatuelekeza katika njia ya haki, ili kwamba wakati unatembea, hebu jiulize kwamba kwa yale mambo yote ambayo umeweza kuelezwa,
kupitia kwa wale wazazi wetu ambao wako kanisani, kupitia wale mitume ambao waliweza kutuandikia maandiko matakatifu, na pia wale manabii ambao waliweza kufundisha kuhusu neno la Baba yetu, umetii kufikia wapi? So hiyo ni amri ambayo pia tumeambiwa fanye nini? Uheshimu, uheshimu. Pia wakubwa tumeambiwa ya kwamba pia mfanye nini? Uheshimu pia wadogo, wadogo. Kila mmoja wetu anafaa kuwa na heshima. Wazazi pia tumeambiwa muweze kufanya nini? Muweze kuwatunza watoto. Kwa nini? Kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda amri nyingine ambayo ni ya sita. Amri ambayo tunaambiwa achana naye. Achana na nini? Kuua. Kwa sababu kuua si mojawapo ya imani, lakini ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza zuia imani. Kama kinaweza kukuzuia usirithi ufalme. Ukaambiwa fanya nini? Achana naye. Tunajua ya kwamba kuua ni zaidi ya kuua ile ya the physical killing. Lakini pia tunaelekezwa kama watu wa Baba wetu ya kwamba kusoma katika Yohana wa kwanza. Natumai ni 3 mstari wa 20. Barua ya Yohana. Tunaambiwa ya kwamba iwapo unasema ya kwamba wewe bendu muamini na unapenda Baba wetu lakini unamchukia mwenzako, wewe ni muuaji wa kwanza. Hata kabla hujatafuta yule muuaji ambaye serikali watamweka jela, wewe ni mmoja wao. Wewe ni mmoja wapo wa wauaji. Nasema nini? 3 mstari wa 20. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu ama ni ngapi? Hali inasema ya kwamba iwapo mtu unasema nampenda yeye na unamchukia jirani yake, utasemaje ya kwamba inasema ya kwamba wewe ni muuaji wa kwanza? Kama hajapatikana ni sawa. Pia Mathayo inatuambia ya kwamba watu wa kale wameweza kuambiwa usifanye nini? Usiue. Lakini mimi nawaambia ya kwamba 3:15 yana kwanza. Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Muuaji. Na mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Hii imewekwa wazi. Kwamba mtu yeyote ambaye anaua kupitia hata hali ya kumchukia ndugu yake ama kumsemea mbaya ndugu yake, inasemekana ya kwamba wewe ni muuaji na hauna nafasi katika ufalme wa Baba yetu. So tunajiambia kwamba tuwafue leo. Tuchunge jinsi ambavyo hata tunaongea. Bwana asifiwe. Tunaongelea aje? Kuna formula ambayo nilikuwa nimemenda sana kwa wangu wengine. Nilikuwa nasema ya kwamba kwa sababu ni kawaida tu ya mwanadamu, labda wakati mwingine tukikutana tunaweza kuongelea wenzetu. Lakini akasema hebu tujione formula nyingine, ili kwamba wakati tumepatana na labda ndugu Mesha tuyazungumzie yale mambo ambayo yanahusu Mesha na mimi na mimi. Bwana asifiwe. Ili kwamba katika kuongea kwetu tusije tukamwongelea labda ndugu mwingine pasipo kani. So tunaambia mioyo yetu ya kwamba yaweze kukaa katika ile hali ya kutoongelea wenzetu, kutokuwa na chuki ndani mwetu. Bwana asifiwe. Hiyo ni amri ya sita. Amri ya saba inatuambia nini? Usizini. Hiyo ni mojawapo ya amri ambayo pia unaambiwa usifanye. Si mojawapo ya imani, hujaambiwa zini, umeambiwa usizini. Bwana asifiwe. It is something to avoid. Tulikuwa tunasema sheria hii tukizingatia ni rahisi kwetu. Afoidio, shika tu na utembee na washuhu vile vitu vingine. Kuna huyu ndugu anaitwa Ngeno, nasipa liimba kichesoguri, ya liimba hii mbe inasema ya kwamba wakati nilitoka supermarket ya Baba yetu nikasikia sauti inasema mahali mahali. Kumuona watu anatembeanga na hiyo ndio nini? Hiyo suti, nini, masaa na kila kitu. Sio? Wakati umekaa tu kwa gari anakuja tu anapitiza mbele zako, akiona unamwadhisha macho ndiye anakuletea mabadi. Hii mtano. Angalia tu, kuangalia ni bure. Hata kukonvince kutoka pale unaona, na si kwa tunakaa kufanya nini? Pia katika hii safari umeambiwa fanya hii. Lakini katika kutembea
utapata kuna ingine inajaribu kukuambia ha? Ona tui. Baba yetu wakaona akasema ya kwamba ndugu mwanadamu huyu anaambia usifanye nini? Usizini. Ni kwamba wakati unatembea unajua. Kuzini. Tukaambiwa ya kwamba watu wakale waliambiwa usizini. Lakini mimi nawaambia Masihi huyo katika 5 mstari wa 27 kwamba mtu yeyote ambaye ataangalia mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini ndani mwake. Adada wewe. So tunafaa kujiangalia kama wadudu ili kwamba pia ukiendelea kusoma Masihi anasema ya kwamba kama jicho lako linakusumbua usije ukaribie ufalme. Fanya nini? Mwana utupe. Na urushe ili kwamba usizuiliwe kutoingia katika uzima wa Baba yetu kwa sababu ya macho. So tunafaa pia kuangalia mambo haya ili kwamba tamani isije ikakaa ndani yetu ambayo itatuletea kuzini mbele za Baba yetu Elo. Kuna baadhi pia ya mambo ambayo yatafanya mwanadamu aweze kuzini mbele za Baba yetu Elo. Bwana asifiwe. Kuna ule uzinzi, the spiritual fornication. Tumeweza kupewa warning pia katika kitabu cha Ufunuo kwamba mtu yeyote ambaye atamsujudu yule mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uza yake, naye atapokea mapigo ambayo Baba yetu ameweza kuweka. So kuna baadhi ya mambo ambayo kanisa hili la Baba yetu ambayo linalinganishwa na mwanamke ama bibi harusi akiweza kuenenda katika jinsi ambavyo ulimwengu huu unaenenda, itasemekana ya kwamba amefanya nini? Amezini. So tunafaa kujiangalia sana tukaweze kuepukana nayo na mambo hayo ambayo yanaweza tokea kwa upande wa mafari. Jiangalie, jifae kama Masihi kila mmoja wetu katika hali yoyote ile. Ujiangalie, ukae katika ile hali ambayo inafaa. Utakuwa unaepukana na kuzini na kuzini. Kidogo labda upande wa wenzangu wana youth. Sisi ni wana youth. Wengine wetu saa hii hata wanajipanga wanakaribia kuoa. Ama mwingine hajajipanga lakini anaisi ya kwamba nafaa kufanya nini? Kuoa. Lakini mwingine ni kwamba ijiweze kujitenga na kuzini. Kuzini. Kusoma Maefeso. Natumai 5 mstari wa 3 kama sijakosea ama wa kwamba 5:3 hapo. Inasema ya kwamba na kuna mazungumzo ambayo hayafai kutoka vinywani mwetu. Nataka tu niombe andiko hilo halafu tusonge mbele. Lakini washerati, usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wote, wa utamani, kama iwastahilivyo watu ambao wanaitwa watakatifu. Bwana asifiwe. Tunafaa kujifunza na kujiangalia kuangalia njia zetu. Huwa napenda kusema ya kwamba kama wanayuni ombi huu nama ni communicate with that person of the opposite gender. Kila ambayo mnashia sana. Mjiangalie sana. Ili kwamba msije mkaongea. Kwa sababu inasemekana hata mazungumzo ya usherati yasije akafanyika nini? Akasikika kwako. Yale ambayo mnaongea na ndugu mwenzako ni yale ambayo atakujenga. Atajenga imani yako. Si yale ambayo atafanya nini? Atakurudisha katika imani yako. Imani yako. Bwana asifiwe. So tuangalie pale sana wenzangu wana yule. Pia mimi najiongelesha. Ili kwamba tuwe watu ambao mbele za Baba yetu tumeweza kubarika. Na unajua pia Paul aliweza kuona sana. Akamwandikia ndugu wetu Timotheo na pia Tito akamwambia kwamba pia waongeleshe vijana ili kwamba hata waweze kushinda mawazo yao. Sijui Kiswahili tutaweka aje neno hilo. Wao watu ambao wanaweza kuwabakam even their thoughts. Watu ambao wanaweza ani fikra zao zije zikawashinda. Kwa sababu hata fikra peke yake inaweza kutoa kando na Baba wetu Elo. Bwana asifiwe. Ndiposa tunasema tuangalie pia amri hiyo ili tukaweze kupaleka mbele za Baba wetu. It is just a point. Point kuongea na kufiovyo. Make sure kila ambayo unashare na mtu. Kuna huyu mama fulani sijui anaitwa nani, anakuanga pastor ama nini kwa kabila fulani.
Bwana sema ya kwamba you are the CEO of your life. So you have to sanitize something. Kuombea kwamba purposely ili kwamba uweze kumcha Baba yetu jinsi ambavyo inafaa. Amri ya nani natuambia nini? Usiibe. Tumefunzwa, tunajua ya kwamba hatufai kuiba. Last week kwa wale ambao walikuwa shauri moja, mmoja ambaye alitufunza amri kumi ama alitufafanulia, akatuelezea kwamba tukaweze kutoa zaka ama ile inaitwa tithe full. Alikuwa ametufafanulia kupitia andiko kwamba tunafaa kutoa fully ili tusije tukawa wezi mbele za Baba yetu tukiwahukumu wale wezi wengine. Lakini wewe ni mwizi ambaye ni free. Mwizi ambaye anatembea free, hajafungwa. So tuweze kuangalia pale sana ili chochote kile ambacho umepata. Na Baba yetu alisema hebu toa ndio uone kama ni 100 na hiyo umeweka kando kumi yako ili uone kama Baba yetu atakusaidia, ili uone kama Baba yetu atakusaidia ama hata kujibu hata yale ambayo unazungumza. Amri ya tisa inatuambia ni usishuhudie jirani yako uongo. Pia tunafaa kuwa mashahidi wa kweli, tunafaa especially in this technology, wakati wa teknolojia sasa, tuangalie kile kitu ambacho hata tunashare, what you communicate ya apaswa na mtafuta huko wapi, make sure kila ambacho unaongea ni ya kweli, ni ya kweli. Kuna baadhi ya mambo ambayo huwa naona peke yangu, pia hata niweke mbele yetu ili tuone pamoja kama pia ni wrong ama si wrong, lakini huwa naona tu najichallenge peke yangu. Hata ukiona, najua kila mmoja wetu anaweza kuwa hapa Facebook ama WhatsApp. Mara nyingi utapata ya kwamba ile information hapa ambayo imewekwa pale, hata aiongee hata kukuruhusu, nasema ya kwamba nasoma kanuni, labda ukisoma sijui kama ni mbaya, yaani nilikuwa naona tu kwa upande wangu, pia niweke kweli, alafu tutaangalia pamoja. Kwa hivyo umeupdate information hapa, unasema nilisoma kanuni, sijui nilikuwa wapi na labda ukisoma. Bwana asifiwe. Pia mara nyingine nilikuwa namwambia ndugu mwingine aliweka kwanza ajili ya mbwa kama elfuza ya waza kaweka mbwa, nikatafuta ile ndugu namwambia mbona umeweka mbwa ndio usaidie, unajaribu kusuggest ya kwamba wewe ni mbwa, nikaambia si kwa mbaya, lakini unajua mtu anakuona hiyo ni mbwa ama nini ama anafanya nini. Bwana asifiwe. So baadhi ya mambo ambayo tunayafanya yazija anafanya nini, anatuzungumza in a different way ambayo tunajipata tumekuwa wao. Bwana asifiwe. Pia mwingine anaweka anajipichanga nini jina, hajaweka anything profile, lakini wanamasihi yetu pia tukwe nini, watu watujue, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza ingia inbox ya WhatsApp nini group, anajaribu kutafuta namba ya Amesha haoni. Hata kila ambacho the next thing, and that is why hata WhatsApp wenyewe waliweka hizo vitu features ya kwa identify, and that is why even we have names. Bwana tuko na majina, kwa nini tuko na majina? Watu walifanya agriculture, tuliambiwa ya kwamba names ni identification number plate ya watu, ili tusiitane sewe kuja hivi, at least mwingine haitwe Mesha, mwingine haitwe Ruben, mwingine haitwe nani, sindio? Ili kwamba tujiidentify pia, we have our identity kama wa Masihi. So tabaili yako ikiwa hapo mtu hajaona jina yako, anatafuta naona ndio huyu Mesha, nilikuwa natafuta anielekeze, labda nataka kuenda sawa ama nataka kujua church iko wapi. Bwana asifiwe. Identity yetu ikuwe ni ri na tukuwe ni sisi. Bwana asifiwe. So amri ya tisa tunaambia ya kwamba tusijulie uongo. Pia kuna uongo nyingine. Wewe unasema wewe ni Masihi, lakini matendo yako yanaenda kinyume. Ni kama unamtukana Masihi kwa sababu unajitanisha jina lake, lakini yale ambayo unayatenda si hayo. Pia tukaambiwa yeyote ambaye anasema lakini hafanyi pia ni mwongo. Kitabu cha Yohana wa kwanza atusome
bini mstari wa tatu hivi na kuendelea anasema mtu yeyote ambaye anasema nampenda Eloi ila azishike amri kumi ama amri zake yeye ni mwongo na hakuna ukweli ambao umo ndani ya amri ya kumi inakuambia nini? Usitamani. So pia tujiangalie ili kwamba tamaa iweze kutoka ndani ya mioyo yetu. Tukaambiwa katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 ya kwamba kuridhika pamoja na utauwa ni faida kubwa mbele za Mungu wetu. Tosheka mahali umefika ili kwamba usije unataka huko juu kio unataka huko kio unataka pale. Bwana asifiwe. Ridhika na mahali umefika. Na uzidi kuambia hilo tafadhali unisaidie nifanye nini? Niendelee kusoma. Hata katika maandiko matakatifu wale wandugu wa kwanza hawakuwa sawa. Utapata Suleimani alikuwa tajiri na alikuwa mtu wa babu wetu. Ongelea mtu anaitwa Ayubu, mtu ambaye alionekana mbele za babu wetu kuwa amekamilika, pia alikuwa tajiri. Ongelea watu kama kina Elisha. Elisha hakuwa hata na nyumba ya kuishi, na yule mama wa Shunami aliweza tu kumsaidia mahali pa kulala na meza, hakuwa na hata chakula. Bwana asifiwe. Ongelea wengine ambao hawakuwa na vitu, lakini wengine pia walikuwa na vitu. So tutosheke na mahali tumefika, lakini tuendelee kuomba babu wetu ili azidi kutuneemesha ili tuweze kusonga na kupata mengine mengi katika maisha yetu. Kwa sababu hii mambo ya dunia hii saa hii yanatufaa kweli kujiendelesha katika maisha ya saa hii, lakini si lazima. Wakati huna endari iswae katika kanisa la babu wetu, everybody yako mwenye hana na mwenye ako na na mwenye ako nani. Na babu wetu Eloi, iwapo wewe ni mtumishi wa babu wetu Eloi, ukiwa huna hakuna kasoro mbele zako, mbele za babu wetu kwako. Bwana asifiwe. Sheria za babu wetu Eloi amri kumi ni hayo tulikuwa tunajikumbusha, tulikuwa watu ambao tunafundishwa. Lakini muhimu ni ujiulize kama wewe, ili kwamba wakati amri ya 4, amri ya 5, amri ya 6 inazungumziwa, usifikiri kuhusu mwenzako, ukiangalia mwenyewe kwamba imefika wapi katika amri za baba yetu. Andiko la mwisho katika kitabu cha Wakorintho wa pili 15:13 mstari wa 5. Ni kwa nini kila siku tunajikumbusha amri hizi mbele za ibada ya baba yetu? Ni kwa nini? Shalom. Ni kwa nini kila wakati tunaingia hapa tunaanzia amri kumi? Amri kumi ni kama kioo, inakuelezea hapa kuna shida, kuna shida hapa, hujapanguza hapa, kuna nini hapa, hujaweka nguo yako vizuri. Yatatuelezea kwamba ndio hii dhambi. So ili kwamba wakati tunajikumbusha hapa, tunaenda mbele za baba yetu kuomba kibali, tukiambia baba yetu uweze kuturehemu na kutusamehe. Naomba usomee andiko hili 13:5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Second. Okay. Nasema jijaribuni wenyewe. Tunaambia ya kwamba kila mmoja mjijaribu. Jijaribuni ninyi wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, ili kwamba ujijue kama bado uko katika imani. Jithibitisheni wenyewe. Tunaambia ya kwamba jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yahshua Masihi yu ndani yenu? Kama sisi hatujijui ya kwamba Yahshua Masihi yu ndani yetu, isipokuwa amekataliwa, kama kwa sababu labda tumekataliwa. Bwana asifiwe. Hata sisi hapa hatujui kweli Masihi yuko ndani yetu. Tunajua, si ndio? Tunajua Masihi anaishi ndani yetu katika Roho wake Mtakatifu, lakini sasa tumeambiwa jijaribuni. Examine yourself. Jiangalie. Ukienda mbele za baba yetu saa hii wakati tunaenda kuomba kwa ajili ya amri kumi, unaenda mbele za baba yetu naambia baba yetu, najua ya kwamba siwezi kukamilika mbele zako, kama sijakamilika siwezi kujihesabia mbele zako.
unanijua kuanzia amri ya kwanza na ya kumi. Na unajua wewe unajijua na Ibrahim anakujua. Unajua katika hiyo safari ya hayo wiki moja ambayo umerudi kwa Ibrahim umefanya nini? Unajua kidogo kwa mtu unaweza kumdanganya Ben. Namwambia itakuwa hivi bwana. Lakini sikufanya nini? Sikuweza kutimiza ama niliweza kufanya hivi. Ama mimi katika kutembea kwangu jana nikajipata nimefanya nini? Nimetamani. So ni wewe na babu wetu mwalimu aweze akusamehe, aturehemu ili kwamba wakati tunaendelea katika ibada hii dhabihu yoyote ile ambayo itapeanwa, ikiwa ni njia ya maombi, ikiwa ni jimbo, ikiwa ni chochote kila ambayo kitafanyika hapa mbele ya mkutano huu takatifu mbele ya babu wetu Elohim ambaye ni mtakatifu katika siku hii yake takatifu, dhabihu hizo zote ziweze kukubalika mbele za baba yetu Elohim. Bwana asifiwe. Na iwapo katika kuenenda kwetu katika amri hizo kumi tumekosea katika njia moja ama nyingine, tunaambia nini Elohim? Atusamehe na aweze akaturehemu kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Ili kwamba atufunganishe pamoja katika ibada hii ya leo, tuweze kuenenda pamoja hadi mwisho wa ibada hii ya siku ya leo. Barikiwe sana. Jina langu naitwa Korin Amos. Mimi natoka Narok, sehemu inaitwa Transmara.